أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من اصطفى سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninamuomba Mwenyezi Mungu Allah akubali kuzipeleka salamu zetu za upendo kwa kiumbe tahara Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika azipeleke salamu zetu kwa wakeze mtume wa umma na kwa masahaba zake na kwa waumini waliomfuata mtume wetu kwa mwenendo mwema mpaka siku ya kiyama. Allahumma amin, amma ba'd. Vipenzi vyangu katika imani, min a'maqi qalbi ashkuru jamia almuslimin alladhina hadaru hadhihi alkhutba. Kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu, ninakushukuruni sana waumini wote ambao mmehudhuria hii khutba. Ujuhukum qad tanawarat, ni wazi nyuso zenu zinang'ara. Wa masjiduna hadha yafuhu biraihatul wardi wal yasamin, na msikiti wetu huu unanukia kwa harufu ya waridi wa yasmin. Hani'an likum man hadara hadhihi alkhutba, hongera kwa kila aliyehudhuria katika msikiti na kuisikiliza khutba. Kama qala an-nabiyul mab'uth, kama alivyosema mtume mteule, la shakka annakum tarta'una fi rawdatin min riyadil janna, hapana shaka ya kwamba nyie sasa hivi mumeketi katika mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Ayuhal muslimuna, ndugu zangu wa Islam, ahbaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, vipenzi vya mtume Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama, uqsimu billahi yaminan anna Allah rabbakum yuhibbukum. Ee wallahi, ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupendeni mapenzi makubwa. Fala tukabilu hadha alihsana bil isaa wa dhalika bi adami mahabbati rabbikum alladhi yuhibbukum, msithubutu kubadili wema wa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwenu, ndugu zangu Waislamu, kwa kuto kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayekupendeni. Wapenzi zangu katika imani, moja katika dalili zinazoonyesha ya kwamba Allah anakupendeni ni kukuteueni na kuwa wateule wake kuingia katika nyumba yake Mwenyezi Mungu siku hii adhim, wakati wapo ambao wapo majumbani mwao hawakuweza kufika. Wallahi, wapo ambao walitaka wadiriki na sie sala hii ya Ijumaa hawakuweza kwa sababu mbalimbali, lakini ninapeleka ujumbe ayatuha almar'atu almutazawijatu lisanawat walamma turzaqu biwalad
Ewe mama wa Kiislamu ambaye umeolewa kwa miaka kadhaa na Allah hajakuruzuku mtoto, la taknati min rahmatillahi, usikate tamaa na rehma ya Allah. Allah yuhibbuki, Allah anakupenda, Allah hajakusahau wala usijali yale maneno unayoyasikia toka kwa mawifi zako ya kwamba umeolewa kwa sababu ya kula na kujaza choo. Allah yuhibbuki, Mola wako anakupenda. Wa ayyatuhal miskinatu at-tami'atu ila az-zawaj walamma yatahaqqaqa hulumuki la taqnati min rahmatillahi. Na ewe dada ambaye tamaa yako ni kutaka upate mume mwema na bado haijakamilika ndoto yako, usikate tamaa. Allah anamtafuta mume mwema wa kukupa, usikate tamaa. Allah yuhibbuki, Allah anakupenda. Ya man talaka Allah bimarad, ewe ambaye Mwenyezi Mungu amekupa mtihani wa magonjwa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya shinikizo la damu, matatizo ya njaa, kama alivyozungumza kipenzi na shekhe wetu mtume wa umma, alikuwa anajikinga kwa Allah kwa ajili ya njaa, na anasema Allahumma inni a'udhubika min al-ju'i fa innahu bi'sad dajii, Mola wangu ninajilinda kwako na njaa, hakika ya njaa ni malalo mabaya. Nawaambieni ndugu zangu mnaonifuata kwenye televisheni zetu pendwa, ya kwamba Allah anakupendeni. Enyi Waislamu, Allah anakupendeni. Enyi maimamu, Allah anakupendeni. Ayuhal asam, Allahu yuhibbuk, ewe ambaye Allah amekupa kiziwizi cha masikio, Allah anakupenda. Allah anakupenda, ameziwia usisikie matusi watu wanaotukanwa mitaani. Wa ya ayuhal a'ma, Allahu yuhibbuka, ewe mwenye uoni hafifu, Allah anakupenda. Anaziwia, Allah usioni machafu, tembea mitaa yetu muone namna gani mabinti zetu wanavaa manguo yaliyokuwa mabaya kabisa. Allah amekuzuia. Allahu yuhibbukum, Allah anakupendeni. Wallahi Allah anakupendeni mapenzi yaliyokuwa makubwa. Faqad yabtalika Allahu bi'amrin fatahsabuhu sharran, Allah anaweza kukupa mtihani wa jambo, njaa, ugonjwa, ziki, matatizo baina yako na mumeo au mkeo, ukadhani ni shari, kumbe ni kheri kwako, lakini ulijui. Waja wa Mwenyezi Mungu, alikuwa anakaa siku moja mtume wa umma, ilikuwa ni baada ya vita, amekaa na masahaba, amewatenga watoto wanakaa wanacheza. Tazameni mapenzi ya mtume kwa watoto, anawatengea watoto sehemu ya kuchezea, na akina mama wapo sehemu yao, na kina baba wapo mateka. Ya Allah, akapita mama mmoja mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba, nywele zake zipo timtim, nywele zake zipo timtim, na kishungi amekishika mkononi, anapita analia. Huyu mama analia, anataka kuchana nguo zake, anavuta nywele zake. Mtume sallallahu alayhi wasallama anamtazama. Baada ya dakika chache, huyu mama akaja na kitoto chenye miaka kama miwili na kasoro kidogo, amekibeba, anakibusu, anacheka yule mama, anakikumbatia kitoto chake. Alikuwa hakioni, akaondoka kwenda kukitafuta, akajua kimepotea. Amekipata,
hiki kitoto chake, anakikumbatia. Mama anarudi anacheka, amefunga shungi. Mama anafurahi, mama anambusu mtoto. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia masahaba, atarauna hadhihi almar'ata tarihatan waladaha finnar. Hivi mnamuona huyu mama aweza akamchukua mtoto wake akamtupa motoni na alivyoonyesha mapenzi? Qalu la ya Rasulullah, wakasema hapana ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Sikilizeni maneno ya kiumbe tahara. Ya Allah, tuhamishe mawazo yetu mpaka katika mji wa Madina alipolazwa kiumbe tahara, tumsikie alisema nini. Allahu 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 arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha. Mwenyezi Mungu anawapenda waja wake, hata walevi Allah anawapenda, hata wazinzi Allah anawapenda, hata wezi Allah anawapenda zaidi ya jinsi mlivyoona huyu mama anampenda mwanaye. Tazameni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, msikate tamaa. Allah anakupendeni, yeyote anayekukuteni Allah anakupendeni. Kumpenda Mwenyezi Mungu, kumpenda Mwenyezi Mungu ni kumkumbatia Allah, ni kumkumbatia Allah katika kutenda mema na kuyaacha mabaya. Unamkumbatia Mwenyezi Mungu na unaacha maasi, lakini Allah anakupenda. Enyi vijana ambao mmesimama kwenye makamera yenu, Allah anakupendeni. Shekhe wangu, Allah anakupenda. Imamu, Allah anakupenda. Waislamu, Allah anawapenda. Wanafunzi zetu wapenzi, Allah anakupendeni, Allah anakupendeni. Msikate tamaa, mpendeni Allah kama anavyokupendeni. Allah anahuzunika pale mnapotenda madhambi.